Unawezaje kusema maneno kama haya? Yanga wameandika barua kwenu ya malalamiko. Badala ya kujibu malalamiko kwa maandishi, unaanza kuwatisha. Unaambia kwa nini wao hawajiuzuru? Wamefanya nini mpaka wajiuzuru? Wamefanya nini? Lakini nani atasema? Na wajua wote nani atakayesema? Sema uone shughuli yake. Hata mimi nazungumza kwa niaba ya Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mimi mwanachama, tena mjumbe wa mkutano mkuu kikatiba. Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura. Mkutano mkuu wa dharura. Agenda iwe moja tu, kujadili lisakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Hatwendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyinyi kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati. Msemaji wetu naye kishapigwa mkwala, sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, tueni notice ya siku 14, siku 7 tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto. Kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia unaikosea mpira na unakosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa sura. Watu wanataka Yanga hawakutaka ugomvi. Bodi ya ligi asubuhi mwenyekiti wake kasema mechi ipo, hana mtu kugoma. Sijui wakatumia kigezo gani. Sijui mpaka leo mimi najiuliza. Kamati ya saa 72 hukutana baada ya mechi kuchezwa. Walitumia kigezo gani kukutana kabla? Waliandaa ajenda gani? Wamekuja wamesema mechi imeahirishwa baada ya Simba kutishia kugoma. Alafu mnasema Yanga waje kwenye mechi nyingine. Tusimamie kanuni. Gharama ya kuendesha kesi ya CAS isiwe kwa uongozi. Wako out of budget. Tutachanga wanachama wote wa Yanga. Na mimi nitaanzisha hiyo mchango. Isitoke senti 5 kwenye club. Kuonyesha hisia zetu. Wanachama na washabiki tuchange. Tutalipa. Kutombea $50,000 tutapata 100 million. Milioni 130, 140 tuchindi kushangishana. Lakini hili jambo naomba kamati ya utendaji chini ya mdogo wangu Hersi. Namjua rafiki yangu. Hersi, no compromise katika jambo hili. Simama upande wa wanachama waliokuchagua kwa kura za kutosha Julai 2022. Simama upande wa washabiki. Yani we stand na msimamo wa club. Itakutengenezea heshima. Una miaka mingi, una future kubwa kwenye mpira na medani nyingine. Na sehemu ya kuonyesha uongozi wako ni hiki kipindi. Stand na wanachama wako. Tutakuunga mkono. Na hakuna atakayekufungia. Watatufungia kinasie. Tanvizia mie kunitoa mbuzi wa kafara, haya. Watamtafuta msemaji mwingine, haya. Lakini wewe hakuna kufungia. Tutasimama na wewe. Mimi nakuahidi. Wala wewe simama na wanachama. Fanya research. Uliza wanachama wote wa Yanga au itisha mkutano mkuu next weekend uone stand ya wanachama. Basi wewe kasimame naye.